Mugikuyu aigaga gucera ni kuhiga. Na hau nema, nikio ndirenda guceria matura ngurani. Ngikurehera nyimbo marebeta na ndaci kuma gwiciana. Mira, mira on the wall. Is that me dancing? Na nimakorera ngona kina yeto goro. Nimakorera ngona kina yeto goro. Siogopi kujigamba. Nikiasi nikotini. Nyitanira na niye biwa wa buimona kewasi usho. Na niye jabi wajao. O mudhenya waki umia dhinasara na nudhu. Dhe ini watafarira ya Mwinjoyo. Ninaimba wimbo mpya. Watu wote wasikie.